adabu. Alafu utakuja kwenye jukwaa umunge Abdul Samad. Hana shida mstahiki mimi. Hana. Tumweke mahali ambapo anapostahili na wengine wengi. Sivyo? Na mimi najua siasa ni kama kuvurugana, mimi ni master mwenye headquarter hapa. Ukiletea vurugu hapa ndio headquarter. Lakini mimi ni mtulivu. Mimi naangalia mambo kwa makini. Mimi sitaki kuona vurugu Mombasa. Na siwezi kukubali kamwe kwamba usalama wa Mombasa uvurugike ama chuki ingie. Mimi nauliza, kuna kabila lachagua shida hapa? Ati mimi ni mchonyi, shida yangu iwe ya sijui ya kukosa maziwa? Ama mimi ni mbaluya, shida yangu iwe ya kukosa kuku? Ama mimi ni mjaluo, shida yangu iwe ya kukosa Mercedes Benz? Watu hawachagui shida. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa mipango yake. Ni muamini Mungu nyinyi? So everything that happens in your life, Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Na mimi Muislamu nasema ni makosa makubwa kwa mtu anayeamini Mwenyezi Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo. Maana nina hakika Qur'ani imesema, hata Biblia imesema, palipo na mashaka, palipo na uzito, mbele kuna heri ambaye inakuja. Ni kweli si kweli? Ni makosa kwa binadamu kutokuwa na hope. You must believe kama hapa kuna shida, mbele heri inakuja. Na mimi nataka niwaambie, nina imani kwamba heri inakuja. Na najua mimi Raila Odinga, mimi namjua, nimemuunga mkono miaka mingi. Na namjua sana, nikiwaambia mimi tumfate kwa sababu najua iko heri mbele ambaye inakuja. Na sisi kama watu wa pwani tumemuunga Raila miaka nenda miaka rudi. Tumfikia kilele, kipindi cha lala salama. Hivi pale tu si tumalize ile safari tuloanza, tuyaone yale yakuwa yasemwa, tunayoyasema, tunayataraji, tunayoyataka, tuyaone akiwa katika ofisi katika ikulu, sivyo? Tumekubaliana? Na mimi nawaambia, mimi let it be known here, I have the capacity and the ability to run any office in this republic. I can be president, I can be deputy president, I can be anybody because capacity iko, my friend. Na la dharura zaidi, mimi katika moyo wangu niko na mapenzi ya wananchi. I love them and that is why they've always loved me. And I will continue to love them because I know for a fact they will continue to love me also. Nawapenda. Mimi bila nyinyi nisingekuwa kitu. I would not have stood here today as the governor. Kama sio nyinyi nisingekuwa governor, nisingesikika. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu kila siku anipe uwezo niweze kurudisha wema kwa watu ambao wamenifanyia wema. Najaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata jana kule nyumbani nilikuwa na wageni kwa marehemu mamangu. Kasikia kuna wengine walikuwa hawana habari. Wankuja kuja hapa leo.